Bobo Traders Company tunajihusisha na uagizishaji wa magari used kutoka Japan, UK pamoja na Dubai. Pia tunajihusisha na uzaji wa simu aina zote, makava ya simu, battery na phone repair. Vile vile kuna used TV, home theater, subwoofer na kadhalika. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 0717-174-674 au fuatilia kurasa zetu za Instagram @bobo_traders_tz.